Jacoba. There's no one else like Jesus. There's no one else like him. There's nobody. Atukuzwe Yesu sana. Salamu nyingi kutoka kwa binti yenu. Wengi mnajua nimeoa Kilimanjaro, anawasalimia. Mnazipokea? Amen. Tunamtumikia Mungu kwa furaha nchini kote kutokea Dar es Salaam Kigamboni. Sawa. Basi tuwe mabalozi kwa kualika ndugu jamaa na marafiki wengine. Nyumba ya Bwana ikapate kujaa. Pamoja na kwamba tuna rekodi na baadaye tutarusha redioni na kwenye YouTube, lakini kuwepo live kwenye session, kwenye darasa, kuna baraka yake ya kipekee ambayo huwezi kuipata kupitia vyombo vya habari. Amen. Kwa jitahidi kuja. Jitahidi kuja. Tutakuwa pia kwenye maombi ya alfajiri tukiendelea kuombea nchi, kuombea kanisa na kuombea juma letu la mafundisho, na baadaye kuombea ratiba zetu za kawaida za kila siku. Ukiweza kudamka itakuwa vizuri. Basi tuanze. Ni saa 11:20. Leo siku ya kwanza nitaweka tu msingi wa point kubwa 3. Kwa nini tujifunze huduma, karama na vipawa? Umuhimu wa somo hili la huduma, karama na vipawa. Atukuzwe Yesu sana. Namna ya kutumia huduma yako, karama yako na kipawa chako kumtumikia Mungu na kulitumikia kusudi la Mungu. Sasa ubaoni nimeweka msisitizo kwenye kipengele kimoja tu cha maandalizi muhimu ya maisha yetu ya milele. Lakini hiyo ni moja tu. Actually hiyo ni point ya 3. Kwa nini tujifunze tunachojifunza? Hiyo ni point ya 3. Na tulikuwa tunajifunza kule Kahama kuhusu matumizi ya karama, huduma na vipawa kwenye kanisa kama sehemu ya maandalizi ya kurudi kwa Yesu, na mimi na wewe kujiandaa kutoa hesabu ya kazi. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sawa. Kwa hiyo tutasimama kwenye Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari wa 1 mpaka mstari wa 15, lakini kwa utangulizi nitarukaruka. Nitarukia mstari wa 8, halafu nitarudi mstari wa 1 na wa 2, halafu nitakwenda mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Nisaidie ni kusoma kutoka ubaoni mstari wa 8. 1, 2, 3. Bwana Yesu alipopaa juu mbinguni aliteka mateka, akawapa watu vipawa. Mstari wa 1, hivyo ninawasihi mwenende kama wito wenu mlioitiwa, mwenende kwa unyenyekevu wote. 11. Naye Bwana Yesu aliwapa wengine wito wa kuwa mitume, na wengine aliwapa wito wa kuwa manabii, na wengine aliwapa wito wa kuwa wainjilisti, na pia wengine aliwapa wito wa kuwa wachungaji, na wengine Yesu aliwapa wito wa kuwa wainjilisti, na wengine akawapa wito wa kuwa walimu. Kwa nini? Kuna vitu 7 hapa vinatajwa kuanzia mstari wa 12. Tutaviorodhesha katika vipindi vinavyokuja. Twende 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Hilo ni jambo la pili. Hatimaye mwili au kanisa, mwili wa Kristo ufanyeje?
ujengwe au uimarishwe. Hilo ni jambo la tatu. Sisi sote tutakapofikia umoja wa imani, ni moja ya matokeo ya kila karama, kila huduma, kila kipawa kufanya sehemu yake. Tunaunganishwa katika imani moja. Jambo jingine, tunatokea kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata mtu wa Mungu awe mkamilifu, hata tuweze kukua na kufika kwenye nini? Cheo cha utimilifu wa Kristo. Ili iweje? Ili sisi sote tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na kule, hata kuchukuliwa na kila aina ya upepo wa elimu, kwa hila za watu na kwa ujanja wao, huku tukizifuata njia zao za hila na udanganyifu au uongo. Kwa hiyo kila huduma, kila karama, kila kipawa kwenye kanisa ikifanya kazi ipasavyo, tunapunguza hayo matatizo ya kutapeliwa katika mambo ya imani. Watu wanakuwa kwa sababu kila kiungo kiko kwenye eneo lake na mwili unaimarika. Jicho limekaa kwenye eneo lake, pua imekaa kwenye eneo lake, moyo umekaa kwenye eneo lake, figo, bandama, mapafu, miguu, mikono, kila kiungo kiko kwenye eneo lake. Mwili unakuwa. Ukiona udumavu, ukiona tu udumavu umetokea, stagnation, hatupigi hatua, ujue kuna kiungo hakiko mahali pake. Maendeleo yote yanasimama. Unatakiwa kwenda hospitali, unatakiwa kufanyiwa upasuaji, unatakiwa kubadilishiwa kiungo ili sasa maisha yaendelee. Kiungo kimoja kikifeli kutokana na umuhimu wake, maisha yanasimama. Ukuaji wa uchumi unasimama na kadhalika. Kwa hiyo vile unavyoona umuhimu wa viungo vyako kwenye mwili wa mwanadamu ulivyo, ili ustawi wa huo mwili uweze kuwepo, vivyo hivyo katika kanisa, wewe na mimi ni viungo, tunategemeana. Uwezo wa mwili wa Kristo kufanya kazi ipasavyo ili tukue na kufika katika kimo cha utimilifu wa Kristo unategemea uwajibikaji wa kiungo kimoja kimoja. Muombaji kwenye eneo lake, mtoaji kwenye eneo lake. Apewe sifa Yesu. Juzi kuna mtu mmoja akaingia ofisini kwa mchungaji wetu, akasema wakamletea maji. Akauliza, hamna ya baridi? Akasema labda nikukimbilie dukani. Kesho yake akaleta friji ofisini kwa mchungaji. Sikujua kwamba ofisi ya mchungaji haina maji baridi. Basi nimeguswa, tukaona friji inaingia. Hakuna harambee, ni kiungo kinachojitambua. Amen. Na iwe hivyo kwako na kwangu katika jina la Yesu. Kila mtu akikaa kwenye eneo lake ipasavyo, hamna harambee. Ukiona tumefanya harambee, ujue tayari kuna gepu na inabidi sasa tuhamasishane tuzibe gepu. Lakini katika hali ya kawaida, kama kila mtu atakuwa na macho na kugundua upungufu uliopo, na kutokana na tulivyojaliwa kila mtu akachangamka, hakuna haja ya kufanya harambee. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Mwili wa Kristo ni kama mwili wa binadamu. Utendaji wa viungo katika mwili wa mwanadamu ili kugarantii ustawi wa huo mwili ni vivyo hivyo katika jumuiya, ni vivyo hivyo katika fellowship, ni hivyo hivyo katika idara na kamati mbalimbali, ni hivyo hivyo katika kanisa lote kwa ujumla. Mpaka kanisa limekuwa a proper functioning body. A proper functioning body, mwili unaofanya kazi ipasavyo, lazima kila kiungo kwanza kijitambue. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nimekutajia vitu 7 haraka haraka. Nenda tena nyumbani baadaye, pitia Waefeso sura ya 4:11 na kuendelea, uviainishe hivyo vitu 7. Kesho nitaviweka ubaoni na utajisahihisha kama umevipata vyote 7. Vinatajwa hapo kuanzia mstari wa 12
matokeo ya kila huduma, kipawa na karama ikikaa kwenye eneo lake ipasavyo. Tunaishi katika nyakati ambazo tunahitaji umakini na ulinzi. Umakini na ulinzi. Kwa sababu hizi siku za mwisho Shetani na yeye anafungulia zote katika dakika za mwisho alizonazo ili kujaribu kwenda motoni na watu wengi zaidi. Kwa hiyo amefungulia roho za udanganyifu na roho za uongo, na zimevaa suti na zinafanya kazi kwa kutumia jina la Yesu. Sasa tunaonywa hapa kwamba tusije tukaingia kwenye hiyo mitego ya kudanganywa na mitume wa uongo, manabii wa uongo. Semina iliyopita niliweka baadhi ya picha ubaoni kukuonyesha vituko vya mitume na manabii wa uongo katika nyakati za siku za mwisho. Huwezi kuamini vitu vinavyofanyika. Na hizi ndizo nyakati zake. Utendaji wa kila kiungo kwenye eneo lake, moja ya faida unatupa ulinzi ili tusidanganywe kwa hila. Uongo unakuja umevaa suti kiasi cha kwamba kama huna macho ya ndani na kama huna uelewa unaotokana na mafundisho sahihi, unadanganyika. Yesu alisema kwenye Marko 13, watafanya miujiza yamkini kuwadanganya hata walio wateule. Niambie muujiza unaoweza kumdanganya mkomavu, mtu aliyekomaa, sio mtoto mchanga, mteule, mtu aliyekomaa. Muujiza unaoweza kumchukua mteule ukamtoa kwenye barabara ukampeleka vichakani bila yeye kujua, sio muujiza mdogo. Kwa hiyo tutashuhudia miujiza mikubwa ambayo kama huna uangalifu unasema yes, huyu ni Mungu, kumbe sio. Sasa moja ya faida ya kila kiungo kujitambua na kukaa kwenye eneo lake ni sisi kulindwa na ukengeufu na roho za uongo na roho za utapeli na roho za udanganyifu ambazo zinakuja kwa hila. Hila maana yake ni kitu kinachofanania na kweli, kumbe kimekuja kukutoa katika njia. Tusije tukakukosa mbinguni kwa sababu tu ulidanganyika hapa mwishoni. Sasa ili tuweze kuwa imara na tuweze kujihakikishia mwisho mwema wa imani yetu, ni lazima tukae chini tujifunze ipasavyo. Kwa hiyo endapo kuna mafundisho ya uongo yatapita na yatamchukua mmoja wetu, tutailaumu ofisi ya mwalimu na ofisi ya mchungaji. Hao watu wawili ndio wamepewa kulisaidia kanisa kwenye ufahamu. Lakini pia tutailaumu ofisi ya nabii katikati yetu. Kuna watu walitakiwa kuwa wamechipuka katika karama za unabii, ambao kazi yao kubwa ni kulionya kanisa, kulirekebisha kanisa na kulionyesha kanisa. Manabii ni watu wenye macho. Tutaangalia katikati ya juma hili namna hizo ofisi zinavyofanya kazi kanisani. Sio vitu unavisikia mara kwa mara vikifundishwa, tofauti ya mchungaji, mwinjilisti, mwalimu. Tofauti ya mtume na nabii. Wengine wanaamini hizi huduma zilishakwisha enzi ya mitume, kina Petro, Yakobo na Yohana. Lakini maandiko yametuonyesha hapa Mungu alizileta hizi huduma katika mwili wa Kristo ili mwili wa Kristo ujengwe, ili mwili wa Kristo ulindwe, ili mwili wa Kristo ukue. Sasa kama ziliishia kule enzi ya Petro, Yakobo na Yohana, ina maana kukua, kujengwa, kulindwa kumekoma. Mimi binafsi ninaamini mpaka leo mitume sahihi wapo, walimu sahihi wapo, manabii sahihi wapo. Tunahitaji tu kujifunza tuweze kujua, tusidanganyike. Apewe sifa Yesu. Kwa tutajifunza namna ambavyo unabii unafanya kazi, utume unafanya kazi, uinjilisti unafanya kazi, uchungaji unafanya kazi na ualimu unafanya kazi. Hizo ni huduma kuu 5 zinaitwa fivefold ministries, ambazo kama ingekuwa gari ndio matairi 5 ya gari.
Kama ingekuwa meza, ndio miguu 5 ya meza. Kwa hiyo kama kanisa ingekuwa meza, miguu 5 iliyokanyaga chini ni huduma ya mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pia tutajifunza tuweze kuona karama zinazofanya kazi chini ya hizo huduma 5. Karama ziko nyingi. Tutaziangalia kwenye Wakorinto wa kwanza sura 12, anaongelea karama ya imani, karama ya lugha, karama ya tafsiri za lugha, anaongelea karama ya maarifa, hekima, kupambanua roho. Hizo zote zimeletwa katika kanisa ili tuweze kuwa salama. Inapoinuka roho nyingine kwenye kundi ili kulivuruga kundi, tukikosa tu mtu ambaye alitakiwa kuchipuka kwenye eneo la kupambanua roho, basi tunaingia kwenye mgogoro. Lakini kama mmoja wetu ambaye amekusudiwa na Mungu atembee katika karama ya kupambanua roho au kutafsiri lugha, huyo mtu asipokuwa kama tawi akachipuka na kuleta hilo tunda kwenye kanisa, ni lazima confusion, kuchanganyikiwa kutaingia na kundi litavurugwa, kwa sababu kuna utendaji wa karama au kiungo kimoja hakijafanya kazi. Ili tuweze kuwa salama, sisi wote tuna wajibu kwa ajili ya ustawi wa mwili. Tuseme wote, ustawi wa mwili. Na mstari wa 15 namalizia, lakini tuishike kweli, manake tulishike neno na kukua katika upendo hata tumfikie yeye aliye yote katika yote, Yesu Kristo Bwana, aliye kichwa cha kanisa, yani Kristo Bwana wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sawa, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 pia mstari wa kwanza na wa pili ni mstari ambao ningependa tuanze nao ili kuweka msingi. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Sasa usiandike neno zima Wakorinto, tutakuacha. Andika kwa kifupi, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Nisaidieni kusoma kutoka ubaoni kwa sauti zenye uhai. Twende 1, 2, 3. Basi mtu na tuhesabu hivi kwamba sisi wangapi? Sisi wangapi? Sisi wote ni kina nani? Tu watumishi wa Kristo Yesu na mawakili wa siri za Mungu mkuu. Mstari wa pili, na kitu kikubwa kinachohitajika katika sisi watumishi wake, mawakili, ni mtu aonekane mwaminifu. Kwa hiyo kila kiungo kinatakiwa kikae kwenye sehemu yake. Kikae kwenye sehemu yake. Tutavichambua. Andika pia Warumi sura ya 12. Andika pia Warumi sura ya 12 mstari wa 3 mpaka mstari wa 8, anaposema tusinie makuu, kila mtu ajue kipimo cha neema yake, akae kwenye kipimo cha neema yake ili tuweze kwenda vizuri. Haya, narukia mstari wa 6 hadi wa 8. Twende 1, 2, 3. Tuna karama zilizo tofautiana, kila mmoja kutokana na neema tuliopewa. Tuseme wote, kila mmoja. Maana yake hakuna mtu kwenye mwili wa Kristo, hakuna mtu kwenye kanisa la Kristo hana wito, hana huduma, hana karama, hana kipawa. Hayupo. Hakuna kiungo kwenye mwili wa binadamu hakina kazi. Hata madaktari wanaposema eti hiki hakina kazi tukitoe, huwa wanakikutaga kina mchanga. Wanasema wao wanasemaga hakina kazi, tunaweza tukakitoa. Lakini wakati wanakitoa wanakikuta kimebeba nini? Kimebeba mchanga eti. Hakuna kiungo hakina kazi. Kila kiungo kwenye mwili wako kina kazi yake. Mpaka nyusi unazoziondoaga zina kazi yake. Kila kiungo kina kazi yake. Mungu sio mjinga. Kila kiungo kina kazi yake. Sasa hapo anaanza kuorodhesha baadhi ya huduma. Anasema kama ni unabii,
Kila mtu afanye kwa imani, manake kwa hakika. Kama ni kufundisha, anaongelea walimu hapo. Kama ni utoaji. Sasa kati ya vitu tutakavyoviangalia katika juma hili ili tuweze kwenda sawa sisi wote kama viungo vya mwili wa Kristo, ni kutambua tofauti ya vilivyoorodheshwa hapo na zile za kijumla. Kwa mfano, utoaji unaotajwa hapo sio ule wa kawaida. Hawa ni investors, hawa ni kingdom financiers. Hawa ni watu wanaofadhili kazi ya Bwana. Wana huduma maalum ya kupata pesa kwa ajili ya kazi ya Injili. Uwezo wao pia wa kupata pesa ni wa kipekee. Hawahangaiki kupata pesa, kupata mawazo ya kibiashara, business idea, hahangaiki. Kupata kibali, mirija kufunguka, hahangaiki. Anahitaji tu kujitambua kwamba mimi mikondo inanifungukia kirahisi hivi kwa sababu nina wajibu kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Injili ni bure, lakini nina gharama kuipeleka. Kulisha yatima, kujenga vituo, shule za wenye mahitaji maalum, kuchimba visima na kadhalika. Hizi sio sadaka za kawaida zinazoendesha hivyo vitu. Nikisema sadaka za kawaida mnanielewa tulizozoea, ambazo nyingi zinakuaga change. Hawa ni watu mahususi kwenye kanisa kwa ajili ya ufadhili. Tunafanya harambee kwa mfano. Tunataka milioni 40. Tumejipiga miezi miwili, tumeishia milioni 28. Kuna watu wanaitwaga ofisini kwa mchungaji kipekee. Unaitwaga wewe. Lakini unajua kuna watu wao wanaitwa. Mchungaji anapika na chai au anaweka na nyama choma jioni. Anaongea na watu labda 10 tu au 15. Anasema jamani, nimewaita nyie kwa sababu mahususi. Mnaliona hili jambo letu na muda umeisha. Sasa nyie mmejaliwa talanta 5, wengine wamejaliwa 1. Hebu angalieni mnavyoweza kulimaliza hili jambo, tusifeli. Anasimama tajiri mmoja anasema, nimekuelewa mtumishi wa Mungu, kesho nitaleta milioni 6. Mtumishi wa Mungu, nimekuelewa, kesho nitaleta milioni 3. Ndio hawa wametajwa kipekee kwenye orodha, wajitambue, kwa sababu wamo kanisani na wamejichanganya na sisi na hawajawa identified, hawajatambulika au hatujawaonyesha wajitambue, wajijue. Kwa hiyo wanatoa kama sisi, kitu ambacho si sawa. Ndio maana tunahenya au tunachechemea kwenye kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu kuna mtu hajafanya sehemu yake kwa kadri alivyojaliwa. Haiwezekani uwe unapata milioni 20 kwa wiki utoe sadaka kama anayepata 2,000 kwa wiki. Aliyepewa vingi kwake vitatakwa vingi, aliyepewa vichache kwake vitatakwa vichache. Watu hawa wakijitambua hawatoagi sadaka kama sisi, wanatoaga cheki. Sema cheki. Hundi. Maana huwezi kubeba milioni 6 kwenye pochi ukaiweka kwenye mfuko, kwenye kapu la sadaka. Unaweza, ila wengi hawapendi kufanya hivyo. Kwa hiyo na wao wanahitaji wasikilize somo, wajielewe kwamba mimi ninayepataga milioni 20 kwa siku sio bure. Nadaiwa katika agenda ya ufalme, kingdom agenda, end time gospel, injili ya siku za mwisho. Ndio maana wametajwa hapo. Hawa sio watoa sadaka ya kawaida kama mimi na wewe. Hawa ni investors. Hawa ni wawekezaji. Apewe sifa Yesu. Ngoja niwatambue na mimi kwenye noti zangu naona sikuwatambua. Ngoja niwatambue wajijue kipekee. Haya, nimewatambua tayari. Sina wewe unawaona sasa. Kama ni unabii, fanya kwa imani. Imani ni nini? Ni hakika ya mambo yatarajiwa. Kama ni kufundisha,
kwa ujasiri, kwa imani. Kama ni utoaji, kwa imani. Kama ni usimamizi, anaanza kuongea na viongozi wa idara, viongozi wa kamati, viongozi wa vikundi, ndio hao wanaitwa wasimamizi. Na si ajabu nisingekuonyesha nilivyokuonyesha, ungekuwa unapita kwenye andiko hili kila siku bila kujua hapa tunatajwa viongozi wa vikundi, viongozi wa kamati, viongozi wa idara, na yenyewe ni wito. Na huyu mtu akichechemea tu, mwili wa Kristo unachechemea. Tunatafuta ugonjwa uko wapi? Mbona hatusogei? Kumbe kuna mtu hajafanya anachotakiwa kufanya. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kama ni kutia moyo, hiyo nayo ni huduma nyingine. Watu wa encourage. Kama ni kuhudumu, watu wa usafi, ulinzi, kukatia majani, mambo yapendeze, na wenyewe wanatakiwa wajitambue. Kama ni kurehemu, niambie huduma ya kurehemu ni huduma gani? Zinaitwa huduma za huruma. Kwenda hospitali, kwenda magereza, kuwaona wagonjwa majumbani, kuwapelekea ushirika mtakatifu na kadhalika. Zinaitwa huduma za huruma. Kama huna Roho Mtakatifu, huwezi fanya huduma hizi. Na kama tungekuwa vizuri, kanisa tumejipanga ipasavyo, tulitakiwa kuwastaafisha serikali kazi ya hospitali. Kazi ya hospitali, wapendwa, bila Roho Mtakatifu huwezi kufanya. Ni kazi ngumu ambayo inataka tunda la Roho. Dada mmoja ananiambia, sitajifungulia tena kwenye hospitali ya serikali kwa treatment aliyoipata. Amekwazika, humwambii kitu. Yuko mkoani, nimekutana naye Dar es Salaam, amekuja kujifungua, anatafuta private hospital kwa sababu ya vitu alivyofanyiwa na wauguzi wakati anajifungua mtoto wake wa pili. Na bahati mbaya yule mtoto hakuishi kwa sababu ya uzembe tu wa wauguzi wa zamu. Ni kazi ngumu. Anasema, nilipiga kelele, nesi, naomba uje. Akaambiwa, nya, unanifundisha kazi na miaka 17 hapa. Tena we unaongea, we ujambo. Kuna mwenzako hapa haongei, ngoja nianze naye. Na yule mtoto akafa. Hii kazi lazima uwe na Roho Mtakatifu kuifanya. Kanisa tungekuwa vizuri, tungemstaafisha government huduma ya hospitali, tungemwambia hii tuachie. Na ndivyo tulivyoanza. Nchi hii inapata uhuru, hospitali karibu zote zilikuwa za kanisa, kwa sababu ndio wito wa kanisa. Huwezi kufanya hii kama una Roho Mtakatifu, utafanya isivyotakiwa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ndio zinaitwa huduma za huruma. Kama ni kuhurumia, kurehemu, kila mtu afanye kwa bidii, kwa moyo. Kila mmoja na afanye wito wake kwa imani, yani kwa hakika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari mwingine wa Korinto wa kwanza sura ya 12. Andika. Tunaweka msingi. Wa Korinto wa kwanza sura ya 12. Mstari wa 4 mpaka mstari wa 11. Utaona anaziorodhesha zile karama ambazo kwa hapa zimetajwa 9 tu. Nitakugawia hii kila mtu, usihangaike, lakini hapo katikati unaziona zimetajwa 9 tu. Lakini si kwamba ziko 9, ila siku ile Paulo alivuviwa kuzitaja 9. 3 ni karama za ufunuo, za kujua bila kuambiwa. 3 ni karama za usemi, ziko katikati, na pale chini kabisa ni karama za udhihirisho wa nguvu za Mungu au za matendo ya miujiza. Mstari wa 7 anasemaje? 1, 2, 3. Basi kila mmoja, tuseme wote, kila mmoja. Basi kila mmoja wetu hupewa ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa faida ya wote, ili wote tufaidike. Kuna mmoja wetu kapewa ufunuo fulani. Huyo sasa asipojitambua na asipofanya cha kwake, anasuffocatisha
anaziba pumzi ya kundi zima, tunachechemea kwa sababu ni kwa faida ya wote. Amen. Tuseme wote, kwa faida ya wote. Mstari wa 11, 1, 2, 3. Haya yote hufanywa na huyo Roho mmoja, akimgawia nani na nani, mwenyekiti na katibu, akimgawia nani na nani, mchungaji na mwinji, akimgawia kila mtu kama apendavyo mwenyewe. Kila mtu amegawiwa, hakuna mtu hana. Sasa nataka nitaje vitu vitatu faster, haraka katika kuweka msingi. Kwa nini tukae kwenye darasa la juma hili? Kwa nini urekebishe ratiba zako kuwepo darasani? Ukinisikiliza vizuri hapa, usingizi utakupa. Jambo la kwanza, ustawi wa maisha yako binafsi unategemea sana utumishi wako. Usipomtumikia Mungu ipasavyo kwenye wito uliopewa, Mungu hatakuwa na sababu ya kukufungulia baraka za kukustawisha. Moja ya pull factor, moja ya sababu kwa nini Mungu akufungulie baraka za kukustawisha ni kama wewe ni tawi linalozaa. Tawi linalozaa ndilo linasafishwa, ndilo linapaliliwa, ndilo linamwagiliwa, ndilo linang'olewa maotea kama linazaa. Kwa hiyo usipojua wito wako, usipojua utumishi wako, usipojua karama yako, usipojua huduma yako, na usipoifanya, unajinyima wewe mwenyewe baraka za kustawi juu ya nchi. Yohana 15 mstari wa 1 hadi wa 8. Yohana 15 mstari wa 1 hadi wa 8. Tawi linalozaa ndilo Mungu anajisumbua kulihudumia. Mnakumbuka Luka 13 aliuliza, andika pia Luka 13 ambao sio mfano mzuri sana, lakini Yesu aliuliza, huu mti umezaa? Mtunzaji akasemaje? Haujazaa. Yesu akauliza, unamwagilia? Ndiyo. Unapalilia? Ndiyo. Uliuongezea rutuba mwaka huu? Ndiyo. Dawa uliupulizia? Hizo zote hazijaandikwa, nimeongeza chumvi tu kidogo, lakini sijatoka sana nje ya mstari. Dawa ulipulizia? Ndiyo. Huu ni mwaka wa ngapi? Akaambiwa mwaka wa 3. Na haujazaa mzee. Akasemaje? Kata. Mungu si Mungu wa hasara. Kwa nini akumwagilie? Kwa nini akupalilie wakati umetega kazi? Kwanza ujui wewe ni mtumishi wa Mungu. Unafikiri walioenda chuo cha Biblia na wanaosimama mbele ndio watumishi wa Mungu? Wakorintho wanasema mtu na atuhesabu hivi sisi wote, maana kila mmoja ni kiungo. Kwa hiyo hata kama sio msimama mbele, hata kama sio mshika maiki, hata kama hujawahi kwenda chuo, hujawekewa mikono, kuna wajibu wako tu kwenye kanisa, kuna wajibu wako, na ukiufanya ipasavyo, Mungu anaona sababu ya kukufungulia milango na madirisha ya mbingu, kukumwagilia. Kwa hiyo moja ya indiketa ya dhiki, umaskini, uhitaji, maisha kufeli na kushindwa, moja ya sababu inawezekana hauko kwenye eneo lako. Inawezekana kabisa hauko kwenye eneo lako. Unapotoka nje ya eneo lako la utumishi, kwa mfano Paulo anasema hivi, aliyemwita Petro kwa waliotahiriwa ndio aliyeniita mimi kwa wasiotahiriwa. Paulo huyo alilazimisha kwenda kufanya huduma kwa waliotahiriwa, Wayahudi wa Yerusalemu, kwa sababu amekulia Yerusalemu, amekuwa mtoto wa mjini pale, ndiye amevunja bucha za nguruwe pale, ndio ametesa Wakristo pale na kuwafunga jela. Yaani wakuu wa dini walipokuwa wanataka kijana wa kuwafanyia fujo wale walokole,
Wakristo waliohama dini ya Kiyahudi wale walikuwa wanamtafuta Paulo na genge lake. Alikwenda Dameski akiwa na nini? Na leseni ya mkuu wa kanisa, mkuu wa dini kwenda kulitesa kanisa. Kijana mwenye genge la usumbufu alikuwa Paulo, na yeye mwenyewe ni Farisayo. Kwa hiyo alikuwa anajua anachofanya. Kama ni kijana wa mjini mfanya fujo, alijulikana. Sasa amebadilika, amempokea Yesu. Wale aliowatesa ndio amejiunga nao. Biblia inasema alidhani kwa kuwa yeye ana jina kubwa pale mjini, akihubiri yeye ndio watu wataelewa. It might be a good idea, but not every good idea is a God idea. Inawezekana ni wazo zuri ndio, lakini labda sio mpango wa Mungu. Mungu ana mawazo tofauti na sisi. Mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo yetu na njia zake. Tulitegemea sisi kijana kama huyu sasa amebadilika na amekulia mjini hapa, mpeni yeye microphone, wahuni wote watamsikiliza. Lakini kumbe Mungu ana mpango tofauti, anasema nimekuita kwa mataifa. Paulo akalazimisha, na Yakobo akaingia kwenye mtego, akamwandalia Paulo mkutano wa Injili. Paulo akapanda jukwani baada ya praise team kuimba ile haleluya tu ya kwanza, haleluya. Watu waliambiwa leo Paulo anahubiri. Yule Paulo aliyekuwa Sauli, yule aliyekuwa anavunja bucha za nguruwe hapa mjini, yule aliyekuwa anawafunga Wakristo, ndio anahubiri yeye. Twendeni. Biblia inasema Wayahudi walifunga kula, wakasema hatutakula mpaka tumemuua Paulo. Wakaja kwenye mkutano, watu hawajui hilo, lakini wamejizatiti kwamba huyu hatelemki jukwani. Ili amefanya haleluya ya kwanza, jiwe likatua kichwani kabla hajaamaki, nazi ikatua jichoni huku kabla hajaamaki, gongo likatua huku, fimbo ikatua huku, Paulo akaanguka chini. Mkutano ukatawanyika. Watu waliazimu kumuua, yani asingetokea askari wa zamu alikuwa anapita ule mtaa, Paulo alikuwa anakufa. Askari ndio alimuokoa, akamtupa jela. Akauliza, hii fujo mjini imetokea wapi? Huyu ni askari wa Kirumi. Sasa Warumi wanatawala Israeli kama wakoloni. Kwa akaambiwa haya ni mambo ya dini yao. Kwa kesho yake Mafarisayo wakakusanyika kwenye chumba cha mahakama kusikiliza ile kesi. Wakapeleka mashtaka ya kutosha. Paulo anazinduka, amefungwa pingu. Katika mahojiano wakagundua mama yake ni Mrumi, wakasema hii kesi ikasikilizwe Roma. Akapelekwa na pingu kwenye meli. Wakapigwa tufani nzito, kidogo wazame. Anasema siku 10 hatukuona jua. Tulikata tamaa ya kuishi, tulitupa shehena baharini ili kuokoa meli. Hali ilikuwa mbaya. Watu walikuwa wameshakata tamaa ya kuishi, wamegoma kula. Unakula nini wakati wewe ni marehemu mtarajiwa? Wanapigwa na mawimbi usiku na mchana, wameshindwa kucontrol meli. Wakiwa wamekata tamaa, usiku malaika akamtokea Paulo, akamwambia usiogope. Mimi ni malaika wa Mungu unayemtumikia, aliyekuambia uende kwa mataifa. Nimetumwa kuhakikisha unafika na utakuwa ushuhuda kwa mfalme Agripa, na utahubiri kwa mataifa. Waambie wanaotaka kuruka kwenye meli wasiruke, watakufa. Anayetaka kupona akae karibu na wewe. Nimekupa wewe meli yote na watu 217. Paulo akatoa tangazo, kwa sababu watu walikuwa wanataka kuruka. Akasema msiruke, hamtapona. Anayetaka kupona akae karibu na mimi. Nimepewa meli yote na watu 217. Malaika wa Mungu ninayemtumikia amenitokea, ameniambia changamkeni, kuleni. Sasa Paulo alipotulia akamuuliza malaika, kwa hiyo wewe ndio mlinzi wangu? Ndio.
Nimeambiwa nihakikishe unafika kwenye eneo la wito wako. Eneo la wito wako kwa wasiotahiriwa. Kwa hiyo nitakulinda mpaka ufike. Kwa hiyo wewe ni mlinzi wangu. Ndio. Sasa nilipokuwa napigwa mawe na nazi kule Yerusalemu, ulikuwa wapi? Hiyo pia haijaandikwa, nimeongezea chumvi kidogo. Nilipokuwa nadundwa nazi na mawe Yerusalemu, ulikuwa wapi? Unanilinda kwenye tufani kule Yerusalemu kwenye mawe. Lakini ile ilikuwa ni shule kwamba ukitoka kwenye eneo la wito wako, ulinzi unanyamaza. Supply ya mbinguni ina cease. Mungu si wa hasara, hawezi kukugharimia ukitoka kwenda kufanya mapenzi yako. Ni lazima utafute kujua mapenzi yake. Kwa tutajifunza katika juma hili namna ya kutembea kwenye mapenzi yake. Kuna watu wana karama, kuna watu wana vipawa, kuna watu wana majina, kuna watu wana mialiko, hawamuulizi tena Mungu. Yesu angeweza kwenda kila mahali, alikuwa na karama ya kuponya. Wakamwambia rafiki yako anaumwa, njoo. Umeponya watu hata usiowajua majina. Haya, huyu rafiki yako njoo. Lakini pamoja na kwamba Yesu ana upako wa kuponya na kuwafungua waliofungwa, hakwenda duniani kufanya mapenzi yake. Aliuliza, mzee, nimealikwa Bethania kumwombea rafiki yangu. Ndio umenipa karama na vipawa, lakini kesho kuna ratiba ya Bethania. Mungu akamwambia hakuna ratiba ya Bethania. Huyo ni rafiki yangu. Lakini akasema, umekuja kufanya mapenzi yako au mapenzi yangu? Mapenzi yako baba. Kesho hatuna ratiba ya Bethania. Anatembea kwenye mapenzi ya Mungu. Haya, ulinikataza kwenda kumuona hospitali, amekufa. Wanazika kesho. Rombo, Mashati, Olere. Mungu akamwambia hatuna ratiba ya Bethania. Wanazika sasa rafiki yangu, wanazika. Yani sitaeleweka. Nilikuwa nakunywa chai kwa Lazaro na Martha na Mariamu. Akaulizwa tena, umekuja kufanya mapenzi yako? Hapana, ya kwako baba. Kesho hatuna Bethania kesho. Sitaeleweka. Kwani wewe umekuja kueleweka? Usitafute kueleweka kwa kila mtu. Paulo anasema kama ningekuwa natafuta kuwapendeza nyie, basi mimi sijaitwa kuwa mtumishi wa Mungu. Nina ratiba ya Mungu. Nina target za kufikia. Kiwango cha baraka, ushindi na mafanikio kinategemea kama unajua wito na umekaa kwenye wito na unatembea kwenye ratiba. Mungu hakuwa na mpango wa kumponya Lazaro. Mungu alikuwa na mpango wa kumfufua Lazaro. Na kufufua kuna utukufu mkubwa kuliko kuponya. Ungelazimisha ukaenda kumponya Lazaro, angepona, lakini ungekuwa umenipunguzia utukufu, tungefukuzana kazi. Muujiza ule ule wa maji kutoka kwenye mwamba aliofanya Musa, na Waisraeli wakashangilia wakasema, huyu mtu ana Mungu. Ni muujiza ule ule ambao ulimfukuzisha kazi Musa. Musa alifukuzwa kazi pale muujiza ulipofanyika. Mungu akamstai Musa. Mungu akaliheshimu neno lake, akatoa maji kwenye mwamba, lakini akamwambia Musa, hebu njoo ofisini. Ameingia ofisini, akaambiwa saini hapa. Resignation. Unajiuzuru. Umenidhalilisha pale. Lakini muujiza umefanyika. Eti kwa sababu una karama haimaanishi uende kivyovyote. Unaweza kupata matokeo, lakini matokeo sio guarantee kwamba uko kwenye mapenzi ya Mungu. Kuna watu wametoa unabii, kuna watu wamefanya miujiza, kuna watu wamefurumua mapepo, na bado Yesu akawaambia sikuwajua. Ni matokeo yale ambayo kwa lugha yetu ya kibinadamu ni mafanikio, lakini bado mtu alikosa mbingu. Hiyo ni pointi yangu ya 3 sasa. Nitaifikia. Lakini nilitaka ujue kwamba Mungu kukusupply, Mungu kujishughulisha na wewe, Mungu kukufungulia baraka za kipekee, kwanza aone unalitumikia kusudi lake. Hujaja duniani kufanya unavyotaka wewe. Eti mimi niko mjini bwana nakimbiza mambo yangu. Wewe umekuja kukimbiza mambo yako. Hata kama wewe ni mfanyabiashara, hata kama wewe ni mwanasiasa, hata kama wewe ni mwanasheria, hata
hata kama wewe ni injinia au daktari, hata kama wewe ni mama nyumbani au ni mfugaji, lazima ujue kuna ufugaji kama wito, kuna siasa kama wito, kuna biashara kama wito, kuna sayansi kama wito kabisa. Ili ukiondoka leo kwenda dukani au ukiondoka leo kwenda shambani, ujijue unakwenda kwenye eneo la wito wako, na ulitumikie lile eneo kama mchungaji anavyotumikia madhabahu. Vile mchungaji anavyojipanga kwenda madhabahuni, Mungu anataka na wewe kiroho ujipange kwenda dukani. Maana biashara ni wito, engineering ni wito, udaktari ni wito. Tunavichukulia hivi vitu ni kama secular, kama kazi sio za kidini, ndio maana tunachechemea. Lakini kama tungekuwa tunajua huu na wenyewe ni wito mtakatifu, tungejipanga ipasavyo kwenda ofisini, na tusingefanya kazi kwa kuhenya. Mwalimu Akasege anasema nilikuwa ninagawa mafuta yote ya wilaya yalikuwa yanapita ofisini kwangu, lakini ili nifanye kwa usahihi nilikuwa naingia ofisini nusu saa kabla, ninaomba, ninanena kwa lugha, ninasali ili nifanye utumishi wa afisa mipango na udhibiti wa wilaya, sio fellowship. Anafunga na kuomba ili afanye kazi vizuri ya afisa mipango na udhibiti. Huyu ni mtu ametambua kwamba hata kuwa ofisini au kuwa karakana au kuwa hospitali au kuwa dukani au kuwa shambani, huo nao ni wito. Kama mkulima angeufanya ipasavyo, asingehenya kama wanaohenya. Ungeona mkono wa Bwana kwenye ufugaji wako, ungeona mkono wa Bwana kwenye mashamba yako, maana umeuchukulia kama wito mtakatifu. Amen. Kwa hiyo ili uweze kutembea katika ustawi, Mungu anataka utumike ipasavyo, utambue wito na utumike ipasavyo kwenye wito wako. Atakumwagilia. Nasema atakumwagilia katika jina la Yesu. Yapo makosa tumeyafanya kwa kutokwenda ipasavyo kama hivi nilivyosema, na ndio maana tumechechemea. Kwenye uchumi tumechechemea, kwenye kazi tumechechemea, kwenye taaluma tumechechemea. Hatujaona baraka mafuriko, tumeona baraka manyonyo, kwa sababu hatujautazama ule utumishi kama wito. Tunasema hizi ni kazi za nyumbani mwa Bwana na hizi ni kazi secular. Sijui Kiswahili chake wanaita nini, secular jobs. Hizi kazi ambazo sio za kanisani. Kwa hiyo ukipewa kazi ya kanisani, unafunga na kuomba uifanye vizuri. Lakini ukiwa unaenda kwenye kazi ya nje ya kanisa, kazi ya taaluma, kazi ya uchumi, haufungi na kuomba. Hayo ni makosa makubwa tunayofanya. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 47 na mstari wa 48 anasema, nimekubariki kwa wingi wa vitu ili unitumikie kwa furaha. Nimekubariki kwa wingi wa vitu ili unitumikie. Jamani, kumtumikia Mungu kuna heaven support, kuna msaada utokao juu ili usichechemee kwenye wito wako. Wazungu wanasema God's man in God's place, doing God's work in God's ways will never lack God's support. Mtu wa Mungu akiwa mahali pa Mungu na kufanya kazi ya Mungu kwa namna ya Mungu, hawezi kosa msaada wa Mungu. Ukiona unachechemea, ujue kuna kipengele kimoja wapo katika kutembea kwenye wito au kutembea kwenye mapenzi ya Mungu umekikosea. Nimekubariki kwa wingi wa vitu. Tuseme wote, wingi wa vitu. Ili iweje? Unitumikie. Mungu hataki uhenye katika kumtumikia Mungu. Kuna support katika kumtumikia Mungu, lakini lazima ukae kwenye mapenzi ya Mungu. Paulo alipotoka kwenye mapenzi ya Mungu akaenda kwa waliotahiriwa, wakati wito wake ni kwa wasiotahiriwa, support ilikoma. Alipogeuka tu kwenda kwa wasiotahiriwa, support ikarudi. Kwa hiyo ili tuweze kutembea katika ustawi duniani, kila mtu ajue wito wake na akae kwa unyenyekevu katika wito. Hautachechemea tena mwaka huu katika jina la Yesu. Wewe ni tawi linalozaa. Amen. Hii nimeshaieleza, kwa hiyo nisikae hapa sana. Hii pointi ya pili ndio nilianza kwa kusema kila mmoja wetu ni kiungo ili kanisa liwe katika kustawi, familia iwe katika kustawi, kampuni iwe katika kustawi,
chama kiwe katika kustawi, serikali iwe katika kustawi, lazima kila kiungo kikae mahali pake. Ndio maana tunatakiwa kuiombea serikali usiku na mchana, kwa sababu kuna maamuzi makubwa yanafanyika. Rais anamtoa huyu hapa, anamweka huyu pale, anamtoa huyu hapa, anamweka huyu pale. Hivyo viungo hivyo, tuseme wote viungo, visipokaa sawa sawa, tunahenya. Serikali inahenya, chama kinahenya, kanisa linahenya, familia inahenya, taasisi inahenya, kampuni inahenya, shirika linahenya, kwa sababu aliyetakiwa kuwa hapa hayupo. Unamhasibu lakini sio sahihi, una mkuu wa idara lakini sio aliyetakiwa kuwa hapa. Kuna namna zimefanyika, mmewekana, mnahenya. Kwa hiyo kugaranti ustawi wa the body, wa mwili, wa taasisi, wa kampuni, wa shirika, wa chama, wa kanisa, lazima kila kiungo kikae mahali pake. Na mistari yote hiyo tumeshaisoma. Tumalizie pointi ya tatu. Kwa nini tujifunze huduma, karama na vipawa, kumtumikia Mungu katika huduma zetu, karama na vipawa vya Roho Mtakatifu tulivyopewa? Ni ili kugaranti, kuhakiki nafasi yako kwenye urithi wa ufalme wa Mungu. Nitaongea zaidi kesho, maana muda wetu umeisha, na nataka tuombe kidogo kwa ajili ya wagonjwa na wenye shida kama tulivyotangaza. Si wengi mnajua kwamba moja ya tiketi ya mtu kurithi uzima wa milele, si wengi mnajua kwamba ni hesabu ya kazi. Na matokeo yake unalichukulia hili jambo kiwepesi, ukiwa unadhani unaenda mbinguni. My dear, andika Mathayo 25, 14 mpaka 46. Mathayo 25, 14 mpaka 46. Anasema hivi, wengine wenu nitawakataa. Baba, tumetoa unabii kwa jina lako. Atawaambia, nilikuwa na njaa, hamkunilisha. Jamani, kuto kumlisha mwenye njaa tunaita ufadhili. Ni utumishi, ufadhili ni utumishi. Kwa hiyo aliyetakiwa kuhakikisha hiyo idara ya udiakonia inafanya ipasavyo kajisahau. Lakini saa hizi si ajabu anafadhili timu ya mpira na ni Mkristo wetu, lakini ndiye mfadhili wa timu fulani ya mpira. Kama angeeleweshwa vizuri kwa nini anapata milioni 20 kwa siku, tungewalisha wenye njaa. Sasa mtu wa namna hii anaweza akasimama mbele za kile cha enzi akakosa mbingu. Kwa sababu gani? Nilikuwa na njaa, hamkunilisha. Nilikuwa na kiu, hamkuninywesha. Nilikuwa uchi, hamkunivika. Jamani, hiyo ni nguvu ya uchumi, kumvika mwenye uchi, kumlisha mwenye njaa. Lazima kanisa tuwe na nguvu ya uchumi. Na tumewahi kujifunza hapa pointi 12 za kumiliki nchi na kustawi, ili tuje tufanye wito. Sasa Yesu anatuambia hapa, kuto kumlisha mwenye njaa, kuto kumvika aliye uchi, kuto kumtembelea aliye hospitali au aliye gerezani ni dhambi kama zinaa, ni dhambi kama ulevi, ni dhambi kama uchawi. Tumewekwa fungu moja na wao, Jehanamu ya moto. Lakini hatukuwa walevi, lakini hatukuwa washerati, lakini hatukuwa washirikina wala wachawi, lakini tumewekwa fungu moja kwa sababu eti hatukumlisha mwenye njaa. Ndio inaitwa udiakonia. Wewe nilikupa ngapi? Mimi ulinipa 5. Umeleta ngapi? Nimeleta 5 zingine. Akaambiwaje? Vema, ingia. Wewe 2, umeleta ngapi? 2 zingine. Akaambiwaje? Vema, ingia. Wewe mimi ulinipa 1. Umeleta ngapi? Mzee, kwa kweli sijaleta isipokuwa ile moja. Akaambiwa, toka nje. Imeandikwa, huyu hakuwa mwasherati, hakuwa mlevi, hakuwa mchawi, lakini alikosa mbingu kwa sababu ya hesabu ya kazi.
Hatuambiwi hivyo inavyotakiwa, ndio maana tumerelax. Unaweza ukawa umenyooka kwenye tabia kama huyu kijana. Hakuwa mwongo, hakuchakachwa ripoti, vile vile ilivyo na makosa yake aliileta kwa bosi. Kwa hiyo kwenye tabia alikuwa yuko perfect, lakini kwenye tunda alikuwa na pancha. Kwenye utakatifu alikuwa perfect, lakini kwenye utumishi alikuwa na pancha. Kwenye vazi hakuwa na shida, kwenye kazi alikuwa na pancha, akakosa mbingu. Kwa nini imeandikwa? Kwa nini imeandikwa? Unaweza kosa mbingu, hesabu yako ya kazi isipokaa sawa, na Yesu yu karibu, anajiandaa kurudi. Hesabu yako imekaaje? Una uhakika na utumishi uliopewa chini ya jua? Mbona kama umepumzika wakati parapanda inakaribia kulia? Una hakika kabisa ukisimama mbele za kiti cha enzi wewe utaingia? Kule kanisani kwetu tuna wimbo unaimbwa hivi: mbele yake Mwokozi wangu, je, nisimame maskini, bila hata na tunda moja, je, nisimame hivyo? Huyu mtu aliota ndoto, yuko kwenye foleni ya kupeleka hesabu ya kazi. Mbele yake kulikuwa na mtu ana toroli la matunda, nyuma yake kulikuwa na mtu ana kapu la matunda. Yeye hakuwa na tunda hata moja, na aliwaona walio mbele ya foleni wanafanywa nini wasiona matunda. Anasema walikuwa wanashikwa hapa, halafu inahesabiwa tu 1, 2, 3, anatupwa kwenye ziwa liwakalo moto. Sehemu yake ni pamoja na wazinzi, walevi na wachawi. Mtupeni kwenye kilio na kusaga meno. Eti kwenye kilio na kusaga meno ni mbinguni kwa kibarazani pale, ni kibarazani pale pa mbinguni pale. Alitetemeka, akaangalia wa mbele na matunda, akaangalia wa nyuma na matunda, akajiangalia yeye hana tunda hata moja. Alitamani amhonge yule malaika getini pale, amruhusu arudi duniani angalau saa hii moja tu, afanye jambo moja zuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu, alafu arudi kwenye foleni, angalau awe amebeba tunda moja, angalau tunda moja. Ndio akaamka kwenye ndoto, akashukuru kwamba ni ndoto, akaandika wa wimbo: je, nisimame mbele yake, bila hata na tunda moja. Alitamani angalau moja, kwa sababu tiketi yako ya urithi wa uzima haitegemei tu vazi, inategemea kazi. Haitegemei tu matendo, inategemea matunda. Haitegemei tu takatifu, inategemea utumishi. Hii ni sababu ya 3 kwa nini tukae kwenye darasa hili. Tunataka kujihakikishia nafasi zetu kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu, tuseme wote: kujihakikishia nafasi zetu kwenye uzima wa milele. Si tu vazi. Tiketi nyingine ni nini? Kazi. Si tu matendo. Tiketi nyingine ni nini? Matunda. Si tu utakatifu. Yule kijana alikuwa amenyooka kwenye tabia, alikuwa sio mwongo. Lazima ulinipa moja, nimeleta moja. Yuko mfalme mmoja kule Uingereza, aliwaita vijana wa kipaimara, akasema mmoja wenu atafanya kazi ikulu. Akawagawia mbegu, akasema nendeni mkazioteshe hizi mbegu, na baada ya mwezi mmoja kila mtu aniletee kopo lenye mbegu iliyochanua. Yule ambaye mti wake umestawi atafanya kazi ikulu, jumba la kifalme. Watoto walihamasika,
Baada ya wiki moja, wiki mbili, kuna mmoja akamwambia mama yake, mbona mbegu yetu haichipui na tumefanya kila kitu? Mama akamwambia, tumefanya kila kitu mtoto, unataka tufanye nini? Akasema, ya fulani imechipua na ya fulani imechipua, kwa hiyo tukiendaga kwenye mafundisho wananicheka. Kila mtu ana kopo lenye mbegu iliyochipua, anakuja kumuonyesha mwinjilisti namna tunavyolitunza. Mama yake akamwambia, tumefanya kila kitu ipasavyo mwanangu. Siku ya siku akamwambia, mama, kweli niende kwa mfalme, nina kopo ambalo halijachanua wakati kila mtu kopo lake limechanua. Mama akamwambia, nenda hivyo hivyo mwanangu. Alijua anakwenda kupewa adhabu, alijua anakwenda kudhalilika. Na mfalme akapita akiwa na fimbo yake pale ya dhahabu, akasema, wewe, hebu nione, wewe, wewe. Akamaliza, mbona wewe mbegu yako haijachipua? Akajua leo ni leo, napewa adhabu. Baadaye mfalme akarudi mbele, akasimama, akasema, nyie wengine mbegu zote zilizochipua mmefanyaje? Kwa sababu hizo mbegu nilizichemsha, zisingechipua. Wewe ulifanyaje? Tulipoona siku ya 5 ya 6 hajachipua, mama alinipa mbegu ingine nikachomeka. Ndio mfalme akasema, huyu ambaye mbegu yake haijachipua ndiye mwaminifu, atafanya kazi kwenye jumba la kifalme. Uaminifu, tabia. Lakini sio tabia peke yake. Amen. Kuna hesabu ya kazi. Hesabu ya kazi inaamua milele ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Hebu malizia kwa kuandika mistari hii. Andika Ufunuo 22, Ufunuo 22 10 hadi 15, alafu na Wakorinto wa pili, alafu tutakuwa tunamaliza hapo. Thank you Jesus. Kama umenielewa, sitegemei kukukosa kwenye darasa hili, kwa sababu hiki tunachoenda kujifunza kinabeba ustawi wako wa sasa na kinabeba hakika yako ya baada ya maisha ya hapa. Amen. Soma ubao, ni Ufunuo 22 1 2 3. Tazama naja upesi na nini? Na ujira wangu mkononi mwangu, kumlipa nani na nani? Mwenyekiti na katibu. Kumlipa nani na nani? Kila mtu sawa sawa na kazi yake ilivyo, sio tu tabia yake, tunda lake, katika wito, katika wajibu ambao nimemgawia kila mmoja. Wakorintho wa pili 5:10. Wakorintho wa pili 5:10. Soma, utaandika 1 2 3. Kwa maana imetupasa sisi wangapi? Wanakamati peke yao. Sisi wangapi? Sisi sote kufanyaje? Kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara, malipo ya mambo aliyoyatenda, ikiwa ni mema au mabaya. Sasa kwa kuwa hamjui ni siku gani wala saa gani ya kurudi kwa Bwana wenu, basi jiwekeni tayari. Kesho nitakupa baadhi ya dalili za siku za mwisho. Baadhi ya dalili za siku za mwisho, ili ujue tuko mwisho. Tuache uzembe na tuamue sasa kulitumikia kusudi la Mungu kwa bidii. Usivutwe, usihamasishwe, jihamasishe mwenyewe. Kuna watu mlikuwa mmeacha uimbaji, mmeacha kwaya, mlikwazwa. Utamwambiaje Yesu? Wewe hujui kushinda makwazo? Umeacha talanta yako. Kuna watu mlikwazwa kwenye maombi. Niliingia usharika mmoja, kuna mama mmoja alikuwa mstari wa mbele sana semina iliyopita, kamati ya maombi. Semina hii sikumuona yule mama. Nimeuliza, nimepeleleza, simuoni. Siku ya mwisho alikuwa amesimama nyuma, anaangalizia kwa nje, kwa sababu watu pia walikuwa wamejaa. Lakini nikajiuliza, baadaye nikatuma ujumbe, nikasema mwambieni mama fulani asiondoke, nataka nionane naye. Tumekaa pembeni, namuuliza mbona huonekani?
Akasema, mwanangu, yamepita mengi hapa katikati kwenye kikundi cha maombi, nimeitwa mchawi. Tumeitana wachawi kwenye kikundi cha maombi, tumeitana wachawi. Unajua maana yake? Kuna karama ya kupambanua roho haijafanya kazi sawa sawa, imetugonganisha vichwa. Umekwazika, umeacha maombi, umeacha kwaya. Kila karama isipofanya ipasavyo, tunachechemea. Na tukichechemea, hatuwezi kwenda kwa ule mwendo tuliotakiwa kwenda nao. Mungu atusaidie katika siku hizi za mwisho. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu pokea kwa makofi mengi mazuri ya shangwe. Pigia Yesu makofi yanayostahili. Ameona tunavyokosea na amelituma neno lake kututoa kwenye nini? Kwenye makosa, ili tumtumikie Mungu kwa bidii. Kila mtu kwenye wito wake, kwenye eneo lake, kwenye karama yake. Shika sadaka. Tuunganishe maombi haya na sadaka. Tumwambie Bwana Yesu, nisaidie. Nimekutumikia lakini sina uhakika. Hivi ninavyokutumikia niko sahihi? Niko kwenye eneo sahihi? Ninafanya kazi na watu sahihi? Niko kwenye muda sahihi? Au muda huu nilitakiwa kuwa nimeshavuka hapa, nimeenda idara nyingine? Tutaangalia na vipengele vya kutusaidia kujidouble check kabla ya kusimama mbele za kiti cha enzi. Unatakiwa ujue mpimaji atapimia nini kazi yako, ili ujipime kabla hujapimwa. Amen. Ujipime kabla hujapimwa. Ndio maana huwa kuna mock kabla ya national exam. Ujipime kabla hujapimwa. Sasa lazima ujue mpimaji anatumia nini kupima. Usije kwa unatumia futi na yadi wakati mwenzako atatumia mita na sentimita. Tusimame. Bwana uliye waita takatifu wako, wawe mitume wachunga lishe kundi lako. Astahili, hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya neno lako tu lijue tu pena roho atakuwa ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, ninakuja
wako unifanye mimi kama upendavyo. Nifinyange Baba, nifinyange Yesu, unifanye kama upendavyo. nifundishe Baba, nifundishe kwa Roho wako, nifundishe unifanye kama upendavyo. nisamehe Bwana, Nisamehe Baba, unifanye kama upendavyo. sema Bwana Yesu, nimesikia, nimeelewa, nimeamini, niko tayari kupokea, niko tayari kupokea maelekezo yako, mwongozo wako wa namna ya kutembea katika wito wangu ulioniitia. Unisamehe Bwana endapo nimekwenda bila kuzingatia maelekezo haya. Ufahamu huu nimefanya kwa njia zangu, nilikuwa sijui, leo nimesikia, na leo nimeelewa, na leo nimefahamu, na leo nimejua yanipasayo kufanya ili niweze kustawi kabla ya kifo, na ili niweze kuwa na hakika baada ya kifo. Bwana Yesu, nisaidie, ninajileta miguuni pako kama chombo cha udongo kwenye karakana yako. Univunje, unisage, uniyeyushe, unifinyange kwa upya, niwe aina ya mtu, niwe aina ya chombo unachotaka niwe, ili jamii istawi, kanisa listawi, familia istawi, taifa listawi, kwa mimi kufanya utumishi wangu ipasavyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisamehe kwa kutokujua, nifundishe juma hili likawe juma la mabadiliko, likawe juma la maongozi, likawe juma la mafundisho yatakayonipa mwongozo wa namna ya kutembea katika huduma yangu na katika karama yangu, katika jina la Yesu. Sadaka hii ninaiambatanisha na maombi haya, ili useme na mimi kwa lugha nyepesi, nipate kujua, nipate kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Siku ya mwisho nitakaposimama mbele zako, niwe na hakika, niwe na ujasiri, na nisikie kutoka kwako ukiniambia, vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Yesu, nisaidie katika jina lako takatifu, ninaomba na kushukuru, amen. Tumia maneno yako binafsi kwa dakika moja, mwambie Bwana Yesu asante. Asante kwa ajili ya juma hili, asante kwa ajili ya siku ya kwanza, asante kwa ajili ya kile ulichokusudia kuwekeza ndani yangu kama elimu ya ufalme wako, ili nisikosee, ili nisikose baraka zako, katika jina la Yesu. Sema nami juma hili katika namna ambayo nitabeba sura mpya, bidii mpya, kiu mpya, kasi mpya kwenye kufanya wito ulioniitia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba Bwana kwa ajili ya wagonjwa na wote wenye mateso na maumivu katika mwili wao, vitu vinavyowazuia, wanashindwa kukutumikia kwa uhuru, wanashindwa kukutumikia kwa furaha. Kila aliye mgonjwa na mdhaifu, kila aliye na maumivu na mateso, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukamguse na kumponya katika jina la Yesu Kristo. Maumivu na mateso, maumivu na mateso, madhaifu katika mwili wako ninayakemea katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa kupigwa kwake sisi tulipona, ili tukapate kulitumikia kusudi lake. Kila udhaifu na maumivu toeka katika mwili huu, toeka katika mwili wake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uzima pale ulipo katika jina la Yesu. Anza kushukuru, anza kushukuru, anza kushukuru. Mwambie Bwana Yesu, kwa ajili ya wito, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya huduma, nijalie nguvu na afya, nijalie nguvu na afya, nilitumikie kusudi lako kwa bidii kabla sijamaliza muda wangu duniani, katika jina la Yesu Kristo. Kabla parapanda haijalia, nilitumikie kusudi lako kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Niponye Bwana na udhaifu. Ninapokea uzima, ninapokea uzima, ninapokea uponyaji katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Kiri namna hiyo, kiri namna hiyo kwa dakika moja. Napokea uzima, napokea uzima, napokea uzima, napokea uponyaji, napokea nguvu mpya kwa imani katika jina la Yesu, kwa imani katika jina la Yesu, ili nilitumikie kusudi la Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tunaomba na kushukuru. Amen, amen, amen.